stone, this solid ground, and through the priest has drowned. Kanisa Bwana asifiwe. Tuwakaribisha wote kwa ibada yetu ya Jumapili ya siku ya leo. Na tutaanza kwa kupata neno letu la kutuongoza ambalo tutapata katika kitabu cha Ezekieli 36 kuanzia mstari wa 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo twajikabidhi mkononi mwako, tukikupa sifa na shukrani kwa wema wako na utukufu wako katika maisha yetu. Asanti Mungu Baba kwa wiki mzima ambayo imeisha. Tunasema ni asanti kwa vile ndio umekuwa Mungu mlinzi pamoja nasi. Wajiachilia mikononi mwako Mungu Baba, tukianza ibada yetu ya siku ya leo, na ili Mungu Baba ukaweza kutubariki na ukawa pamoja nasi. Twajiachilia mikononi mwako, katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Thank you.
na vile hata tutafikiria viko. Lakini katika fikra yetu, kutaki kujua kwetu, unajua ya kuwa wewe ndiye Mungu wa vitu vyote. Tumekuja mbele yako asubuhi hii, tukitaka kuja uzungumze nasi, nasi tuzungumze na wewe. Tukwambie Mungu wetu, katika mioyo yetu, tuna furaha ya kuwa umetupatia siku hii ya leo. Sisi tumekuja hapa, tuna nguvu, tuna afya, tuna uwezo wa kufanya mambo yote. Na ndiposa tumekuja hapa Mwenyezi Mungu, kuja kusema, isipokuwa ni wewe na nguvu zako hatukuwepo hapo. Tumeona mambo ambayo wewe ufanye, na kutukuza kwa upendo wako, na kutukuza Mungu wetu wa kutupatia mambo mengi ambayo sisi huwa nayo. Na wewe ndiye Mungu wetu na tuna Mungu mwingine. Umetuumba na kutupatia mambo haya yote baba yetu, ukitaka tukae na kufurahia katikati yake. Lakini sisi kama wanadamu, mara kwa mara tunapotea katika njia zetu, tunaondoka katika mambo ambayo tunastahili kufanya, tunaondoka katika yale mambo tunajua katika mioyo yetu, sisi ndio tunatakiwa kufanya. Na tunakuja mbele yako kuomba msamaha Mungu wetu. Tusikize katika mioyo yetu. Tuangalie kila mmoja wetu, kwa sababu tunajua tukijiangalia kila mmoja wetu, fikra zetu, mienendo yetu, yale mambo tunafanya na mambo hatufanyi, tutaweza kuona upungufu wetu ulivyo. Na ndiposa tunakuja kwa Mungu wetu tukiomba msamaha. Tumejua umetuambia tukija mbele yako na kutubu dhambi zetu utatusikiliza. Tunakuomba asubuhi ya leo baba wetu utusikilize, utusamehe makosa yetu. Mambo ambayo umetufanyia ni mengi sana Mwenyezi Mungu. Tunapoishi tunapata chakula, tunapata uhai, naweza kwenda, tunapata uhuru wa kufanya mambo yetu yote. Tunangojea na kupata mvua, tunakaa na kupata upepo ambao ni faida kwetu baba yetu. Mambo haya yote tunashukuru. Tukijua ya kuwa Mungu wetu hautupatii kwa sababu ya wema wetu, lakini kwa sababu katika mpango wako umechagua kutupatia sisi. Asante kwa haya yote Mwenyezi Mungu. Tunapoishi katika wakati huu ambao tulio nao, ni mambo mengi yanatusumbua. Mambo mengi yanatusumbua. Tukiangalia kwanza katika nyumbani kwetu baba yetu, tunaweza kukaa tumekaa na tukakosa mambo fulani. Wengine wamekosa fedha za kuendesha nyumba zao. Wengine wamekosa hali njema ya afya. Wengine wamekosa mapenzi katika nyumba zao. Na tunajua Mungu wetu wewe tu ndio unaweza kutupatia mambo haya. Tukiangalia nje yetu baba yetu, tunakuta katika nchi yetu na katika dunia yote kwa jumla kumeingia ugonjwa huu wa corona ambao umetia watu wasiwasi, ambao umetutia wasiwasi sisi hapa na kutuogofya sana katika maisha yetu. Wewe tu ndio Mungu wetu unajua nini inaendelea. Ndiposa tunakuja mbele yako asubuhi hii tukisema Mungu wetu, tusikize katika hali yetu ya udhaifu. Tusikize katika hali yetu ya kukuomba usaidie tuweze kukaa na kustahimili mambo yaliyo mbele yetu. Tukijua ya kuwa hakuna kitu ambacho tunatoka yako nyuma na hujui kinachoendelea. Tutakutegemea wewe Mungu wetu kwa sababu wewe ndiye mwanzo, ndiye katikati, ndiye mwisho. Tutakapofika mahali pa kusikia mambo haya ambayo yanatuhuru na kutusumbua yako nyuma yetu, tupatie roho hiyo tubu dhambi zetu ambazo tulikuwa tukifikiria. Tupatie roho hiyo ya kusema asante. Tupatie hiyo roho ya kukutegemea na kungojea kuendelea na wewe. Asante kwa vile ulitupatia Roho Mtakatifu, kwa sababu tunajua bila yeye kukaa nasi udhaifu wetu haungetukubalia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, angalia nchi yetu, angalia nchi zile zingine, hasa wakati kama huu Mungu wetu, jambo ambalo ni kubwa ni nchi ya India, vile mambo yamekuwa mazito kule. Waangalie Mungu, wasaidie, kwa sababu tunajua wale nchi hiyo imekuwa ni usaidizi pia kwa nchi nyingine kwa kutengeneza dawa ambazo wanatengeneza. Waangalie Mwenyezi Mungu ili nasi tuanze kupona. Katika kila kitu sisi tutaendelea kukuangalia na kukumwelekea, tukijua wewe ndiye Mungu na hakuna mtu mwingine. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na kule mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen. Somo letu la kwanza siku ya leo nalipata kutoka kitabu cha Isaia, Isaia 5 tuanzie moja kisha hapo saba. Isaia 5 tuanzie mstari wa kwanza kisha hapo saba.
na nimwambie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya adaki ulizunguka pande zote. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katika katikati yake. Akachimba shinikizo ndani yake. Akatumaini ya kuwa utazaa mzabibu. Nao ukazaa mzabibu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasili kati ya mimi na shamba langu la mzabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mzabibu nisiyoitenda? Basi ni matumaini ya kuwa itazaa zabibu. Mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mzabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapolewa wala kulimwa, bali litamea mbigiri na mima. Nami nitayamuru na mawingu yasinye mvua juu yake. Kwa maana shamba la mzabibu la Bwana majeshi ndilo nyumba ya Israeli na watu wa Yuda mke wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona huruma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili litatoka katika kitabu cha Mathayo 13 kuanzia 3 hadi mstari wa 9. Na nitasoma. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia. Mbegu ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi. Mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua. Na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba. Ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikazaa moja mia, moja sitini, moja thelathini, nyingine mwenye masikio na asikie. Bwana abariki neno lake. Oh,
siku hii nzuri ambayo umetupea. Tuwajiweka kwako ili Mungu unene na mioyo yetu kupitia kwa neno lako. Ulitumie nami upendavyo ili niwe baraka kwetu wote. Katika jina la Yesu Bwana mwokozi wetu tumeomba. Amen. Ningependa kuwasalimu wote walio nyumbani, walio sehemu tofauti, kila mahali ambapo unatuona, unapotusikiliza. Ni siku ambayo Mungu ameifanya, tumshukuru, tumsifu. Sababu katika hali zote lazima tumshukuru Mungu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amezidi kuwa Mungu na mwokozi wangu. Tuzidi kuwashukuru kwa vile ambavyo umeendelea kutufuata wakati huu katika mitandao yetu, katika YouTube, katika Facebook yetu ya PC Naivasha Town Parish. Na tutaendelea hivyo kwa maana nyakati hizi imetubidi tufanye hivyo, lakini tuwashukuru kwa maana tumekuwa tukipatana na kuwasiliana kwa njia nyingi. Leo tumesomewa neno la Mungu kutoka Isaya na pia kutoka Mathayo 13 juu ya wakulima wawili. Na kumbuka mwezi wa Mei tunaanza na siku ya Labor Day, malebazi. Na hawa ni wafanyi kazi ambao wamefanya kazi yao japokuwa shida, wamepata mapato duni. Wa kwanza Isaya 5 anasema kwamba ametengeneza shamba lake, akalitengeneza shamba la mizabibu, akafanya hadaki kulizunguka lile shamba, akatoa na mawe, akatengeneza vizuri na hata mnara katikati ya ile shamba. Na alipogojea mavuno yake, mizabibu yake, maandiko yanasema imezaa ama ilizaa mizabibu ya mwitu. Yule naye mpanzi ama mfanyikazi namba 2 katika Mathayo naye amefanya kazi, nayo kazi yake pia imekuwa na shida. Kwa maana wakati ametawanya mbegu zake, zingine zimeanguka kando ya barabara, on the paths, zingine nazo zikaanguka juu ya mawe, zingine nazo zikaanguka mahali ambapo zilianguka zikamea, lakini zikashindwa kumea vizuri kwa maana kulikuwa na miba na magugu ya kila aina. Na zingine ambazo ni nzuri zilianguka katika udongo mzuri, zikazaa 100, inasemekana zikazaa 100, 100%, zingine 60/60 na zingine 30/30. Hawa ni wafanyikazi ambao wanafanya kazi. Japokuwa maandiko yananena vizuri kwamba huyu mfanyikazi ni Mungu ambaye amekuwa frustrated, amechukizwa na mbegu zake ambazo amepanda, lakini hazijamea vizuri. Wakati mwingi na mara nyingi kazi ambazo tunazofanya wakati mwingine huweza kutoleta mazao vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Na hasa wakati huu ambapo kuna mambo mengi yanayotuzunguka, watu wanaweza kuwa frustrated, wanaweza kufika pahali hata wafe moyo kwa ajili ya kazi ambayo wameifanya. Tunaweza kufika pahali hata tuachilie kazi zetu kwa maana hazina mapato tunayotarajia. Frustration that comes with a worker. Na wakati huu ni mkulima, na ni frustrations ambazo zinaweza kutufanya tuachilie kazi zetu. Na tunajua hata katika nchi yetu kunazo frustrations nyingi. Kuna wakulima wa kahawa ambao wanaongea vile ambavyo wamegandamizwa na wamefinyiliwa. Wanalima mazao yao lakini mapato inakuwa ni mapato duni. Lakini siku hii sitaki kuongelea juu ya mapato ama wakulima hasa. Nataka kuongelea juu ya Mungu ambaye ndiye ambaye amefanya kazi nyingi katika maisha yetu.
Mungu ambaye amemtoa mwanae Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini anapotuangalia kunayo mambo ambayo anaona hayaleti mazao ama hatuzai mazao mbele zake Mungu. Mwandishi ama waandishi hawa wawili wanapoongea juu ya mbegu ambazo hazikumea, shamba ambalo lilitoa mizabibu ya mwitu, shamba ambayo hayakuwa na faida kwa hao wakulima wawili, tunaongea juu ya Mungu wetu na hali ya maisha yetu kama anavyoyaona huyu Mungu ambaye ametuumba. Shida ilikuwa, na ukiangalia katika Mathayo haongei juu ya mbegu. Shida haikuwa mbegu, mbegu ilikuwa nzuri. Shida ilikuwa mahali mbegu ilipoanguka ama ilipoangukia. The four places ambazo mbegu ilianguka. Na mbegu hii ni neno la Mungu. The seed is the word of God. Na neno la Mungu likianguka katika roho zetu, sisi, how do we respond towards the seed? Ama hili neno. Neno hili hupata nafasi nzuri ya kukua na kumea katika maisha yetu. Na ningetaka kuongea juu ya roho zetu ili ziwe mahali pazuri kwa neno la Mungu kumea na kupata mazao ama kuzalia Mungu mazao. Tunaambiwa na maandiko kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana ndipo utokako chemichemi za uzima. The heart. Shida ilikuwa ni roho. The heart. Ukiona hauzai mazao, ukiona hauendi mbele katika maisha yako ya Ukristo, shida ni roho. Linda moyo wako. Check at your heart. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu alinena na wana wa Israeli katika Ezekieli 36 mstari wa 26. Kasema nami nitatoa moyo wa ugumu ndani yenu, nami nitaweka moyo wa nyama ndani yenu. I'll remove the heart of stone from you, and I'll put in you a soft heart, ama roho ya nyama ndani yenu. Maana Mungu amepelekana na wana wa Israeli, bado wanaasi na watoka na wanatoka katika njia zake. And they were not productive, kama vile ambavyo Isaia anasema kwamba Mungu amefanya kazi yake, lakini mazao ambayo yanatoka ni mazao ya mwitu. Mungu anapokuangalia katika maisha yako, sijui ni mazao aina gani ambayo unatoa, lakini mazao hutokana na moyo wako. Mambo mengi na shida tunazopitia katika maisha yetu, mambo mengi ambayo tunayonungunikia katika maisha yetu, wakati mwingi huwa ni mioyo yetu imekataa kuishi kulingana na mapenzi yake Mungu. Na nitaongea juu ya roho nne ambazo zimeongelelewa katika Mathayo. Four types of heart. Jambo la kwanza, mambo ya wa kwanza, maandiko yanasema kuna zile mbegu ambazo zilianguka kando kando ya barabara. Na hizi mbegu hazikumea sababu zimeanguka mahali ambapo ni pakuu. Kuna mioyo ambayo ni migumu, a hard heart, ambayo inaorodheshwa katika Ezekieli 36. Moyo ambao ni mgumu. Na Yesu anapoelezea juu ya hizo mbegu ambazo zilianguka katika huu udongo, anasema kwamba hizo mbegu ambazo zimeanguka, kila mtu ni mtu ambaye anapolisikia lile neno la ufalme haelewi juu ya lile neno, na yule muovu huja akalinyakua lililopangwa moyoni mwake. Na huyu ama huu ndio moyo ambao umekauka, a hard heart. Na inasema ndege huja wanachukua zile mbegu na wanazidona na wanazila, kwa hivyo hazikupata kumea. Na kuna mioyo ambayo ni migumu, moyo mgumu, hauna nafasi ya neno la Mungu kukua ndani yake. Juma ama wiki iliyopita tulikuwa tunaongea juu ya youth theme, ilikuwa imetoka katika Saburi 119 mstari wa 105.
ambao unasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia yangu. Na hapa tunaona mbegu ambazo zilianguka katika njia, mahali ambapo ni pagumu, watu ambao ni wagumu katika mioyo yao, ni kwamba hawajakubali hili neno la Mungu kuwa mwanga katika njia zao. Hawa ni watu ambao utawaona kila wakati wanalalamika, watu ambao hawana neno la kufurahia Mungu. We need to make sure that our hearts are soft, soft learning for the word of God. Kwa maana ikiwa mioyo yetu itakuwa migumu, basi neno hilo halitakuwa ndani yetu. Wengine mioyo yao imefanywa migumu because of unforgiveness. Kuna watu ambao wamekutendea mambo na haujapata kuwasamehea. And so it makes your heart so hard, ama moyo wako kuwa mgumu, kwamba hauwezi kupokea neno hili la Mungu ambalo linaongea juu ya kusameheana. And so wakati mwingine tunaambiwa kwamba wale ambao wako na shida ya kuwasamehe wengine, wao ndio huwa na shida, sio yule ambaye haujasamehea. Naona mtu amebeba mtu miaka na mikaka, unambeba, moyo wako ni mgumu, hauna furaha, hauna raha. Fanya moyo wako kuwa mwepesi kwa kusamehe watu wengine, usiwabebe. Unforgiveness hufanya mioyo kuwa migumu, kufanya maisha yako kuwa umechoka, kwa maana wakati mwingi unabeba maisha ya wengine. Wakati huu kuna watu ambao lazima utawasamehea, kuna watu ambao utawaangusha chini ili maisha yako yawe mazuri na upate kuendelea na kumzalia Mungu mazao. So we have to forgive. There are many things ambazo zinafanya mioyo kuwa migumu, and forgiveness is one of them. Moyo wa pili ni moyo wa ambao unasemekana ni moyo wa jiwe, a stony heart, moyo ambao ni wa jiwe. Na maandiko yanasema mbegu zilianguka na zikamea kidogo, lakini chini, kwa maana kulikuwa ni jiwe, mizizi haikuenda chini. Na hii moyo tunaita moyo a sharp heart, moyo ambao mizizi ya neno, it has no anchorage, kwa maana ni jiwe, shallow heart. Kuna mtu alisema kwamba Ukristo katika Afrika is very long, ni Ukristo mrefu sana, lakini mambo ya kuenda chini haujaenda chini. The depth ni shida, ni Ukristo wa juu juu. Na ikiwa tunataka kuzalia Mungu mazao, lazima Ukristo wetu usiwe Ukristo wa juu juu, lazima uwe ni Ukristo ambao umeenda chini. Na wale watu ambao wako na hii shallow heart, maandiko yanasema kwamba wanapopata majaribu kidogo, they give up, wanakufa moyo, sababu wanataka maisha ya rahisi. Na ikiwa tunataka kuishi maisha ya kumzalia Mungu mazao, lazima tuwe ni watu ambao wanajikaza, ambao wanapitia katika ugumu, lakini wanasimama vizuri na neno la Mungu. Petero wa kwanza, chapter 1 verse 7, inaongea, inasema kwamba maisha yetu inalinganishwa na dhahabu. Dhahabu ambayo lazima ipitie katika moto ili iweze kujulikana thamani yake. Sisi tunajulikana thamani yetu wakati tunapopitia katika moto, wakati tunapopitia katika majaribu. Lakini mtu ambaye ni shallow heart akipitia majaribu, akipitia persecutions, akipitia mambo ambayo ni magumu kama ya maisha, hawa watu wanakufa moyo haraka, the shallow heart. Lakini wale ambao mizizi imeenda chini na wametayarisha mioyo yao kupokea neno la Mungu na limeingia ndani, wanajua kwamba majaribu wanayopitia ni ya kuyawafanya wawe kama dhahabu, ni kuchomwa kama dhahabu, wanakwaruzwa na wanatengenezwa, mwishowe upande ule watatokea wakiwa ni washindi. Shallow heart. Na kuna Wakristo wa aina hiyo, that when they go through hardships, they give up. Watu ambao hawataki kupitia ugumu wa maisha. Sijui moyo wako
ni wa aina gani. Watu ambao labda wewe unawa admire, wale watu ambao unaona ni role models kwako, wale watu ambao unatamani maisha yao, wakati mwingine ukiwauliza yale mambo wamepitia, hata hauwezi tena kuwatamani. Ukijua yale magumu ambayo wamepitia, because they have gone through hell in their lives, lakini wali vumilia, they persevered, they waited upon the Lord. Lakini wengine hawataki kuimba wimbo wa Saburi 40 kwamba nalimgojea Bwana kwa subira. I waited patiently upon the Lord. Let us not, tusiwe watu ambao ni wa kutaka mioyo yetu iwe ni sharu ambayo neno la Mungu halijaingia, kwa maana majaribu kidogo yakija tutashindwa. So shallow heart inawafanya watu wengi kutostahimili, na ugumu unapoingia maisha yao huwa yamefika mwisho. Moyo wa tatu ni ambao tunaambiwa kwamba mbegu zilianguka, udongo at least hauko mbaya mahala pale, lakini mbegu zilimea, na baada ya kumea zikaingiliwa na magugu, the weeds, hazikuweza kumea vizuri. Huyu moyo tunauita the crowded heart. Na huyu moyo Yesu anasema ni kwamba ni wale watu ambao wao wanajishughulisha na mambo ya dunia. They have no praise for God. Ijapokuwa wakati mwingine wanaonekana ni kama ni wa Kristo, wameokoka, wanaenda kanisa, lakini hii ni neno hawalitilii sana maanani. Shughuli zao ndizo wanapea first priority. Na maandiko inasema the worries and the deceitfulness, mambo ya kuingilia maisha ya dunia. Tunakumbuka yule kijana ambaye aliambiwa na Yesu aende auze mali yake, na ikawa ni vigumu, na akamuondokea Yesu kwa maana hangekubali kuenda kuuza mali yake, because his cares more ilikuwa ni mambo ya ulimwengu. Moyo ambao umekuwa crowded na mambo ya ulimwengu hauna nafasi ya Mungu katika maisha yake. Na kuna watu ambao mioyo yao hata wakati huu wamepata an excuse, makanisa yamefungwa, wao hawana mambo ya Mungu. Sasa ni kama wamefunga mambo yao na Mungu, sababu kanisa zimefungwa, wanashughulikia mambo ya ulimwengu, wanashughulikia kazi zao. They are worried of what they are going to eat, what they are going to drink. Wao hawana shughuli sana na mambo ya Mungu, hata hawaombi, hawasomi neno, sababu maisha ya siku hizi shida zimekuwa nyingi, the thoughts of the world. Wao huangushwa rahisi sana na majaribu na mateso. And so they are the people we can say they have a heart that is crowded, the crowded heart. Sijui ni mambo gani ambayo yamecrowd maisha yako, hata umekosa nafasi ya Mungu katika maisha yako. Na roho ya nne ndiyo ambayo tunaita the fruitful heart, moyo ambao unazaa mazao. Maandiko yanasema hizo mbegu zilianguka katika udongo mzuri, zikazaa 100 kwa 100, 60 na 30, na hizo zilimfurahisha huyu mpazi ambaye ni Mungu. He is our master. Sijui moyo wako ni moyo wa aina gani. Wakati huu ambapo hatuendi makanisani, kuna uwezekano moyo wako unaweza kuwa mgumu, kuna uwezekano moyo wako unaweza kuwa ni a stony heart, ambayo pia tunaweza kuita the shallow heart. Kuna uwezekano labda moyo wako ni moyo ambao umezingirwa na mambo mengi, msongamano, because now you are worried, what shall I eat, nitavaa nini, watoto wangu itakuwa namna gani. Ama ni moyo ambao ni fruitful heart. Mungu atusaidie ili mioyo yetu tuweze kuilinda wakati huu ambapo hatuna nafasi ya kukutana. Linda moyo wako, na kile ambacho kitakusaidia kulinda moyo wako ni neno la Mungu, kulishika na kulielewa kama vile ambavyo maandiko yametuahidi. Even when we are at home, wherever we are, watu ambao they are the good soil, ama ni mioyo mizuri, wako na nafasi ya kuomba hata watu wa nyumbani, wako na nafasi ya kuomba.
fulani na kutenga ili kuweza kusoma neno la Mungu. Wako na nafasi ya kushikana na familia na kuomba na kumrudia Mungu na kupeleka haja zao kwa Mungu wao. The good soil ni watu ambao wanakumbuka nchi na kuiombea. Ni watu ambao wanakumbuka yale ambayo yamezingira watu wengi na kuwaleta mbele za Mungu. They are the fruitful heart ambao watamzalia Mungu mazao. May the Lord help us wakati huu. Kwa maana tunajua naye shetani yu kazini. Watu wengi kulingana na moyo wako wamepata hata familia zao kutoelewana, sababu kuna muda mwingi wa kukaa pamoja. Watu kutoelewana kwa maana labda mapato hayakuji vile ambavyo tulikuwa tumezoea. But a fruitful heart, roho ambayo iko na neno la Mungu, neno ambayo moyo ambao unazingatia neno la Mungu, imtazama mazao hata wakati huu mambo mengi yamekuwa ya ambayo yametuzingira yamekuwa ni shida. So may God help us. Maombi yangu ni kwamba mioyo yetu itakuwa ni mioyo ya kumzalia Mungu mazao. Wherever we are, despite the surroundings, despite the circumstances, mioyo yetu na izae mazao. Mungu na tubariki popote tulipo na tulinde mioyo yetu. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Na tunaendelea na ibada. Wakati huu ni wa matoleo. Na ningeomba kwamba wale ambao tuko nao wachache wakati huu ni wa matoleo, ili tuweze kuomba pia na tukiombea mahitaji yetu yote. So it's time for offering. Just bring your offering forward so that we can pray ili Mungu azidi kutubariki. Na tunapoendelea kutoa mapato yetu ama mazao yetu ama offering zetu, tumeendelea kupokea tithe zenu vizuri, and we want to thank God. Kuna wale ambao wanaendelea kutuma Thanksgiving offering. Kumbuka mwezi wa nne tumekuwa na mwezi wa Thanksgiving na tumezipokea. Na unajua kwamba tumeendelea kujenga shule yetu kupitia zile ambazo tunatoa. Kuna wale ambao wanatoa special offering to God, na pia hizo tunazipokea. Wakati unapozituma kwa paypal yetu, katika bank zetu ambazo ziko hapo kwa screen, we have received them na tutaendelea kuzipokea. So may God bless us. Na tuombe kwa matoleo. Hata ukiwa pale nyumbani, tuamini na tuombe. Wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili. Wakiwa hospitalini, naomba Mungu ukawafikie na uponyaji wako
tuachie katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wanapitia ugumu katika familia zao, Bwana naomba ukaingilie kati katika familia za watu wako na kuleta mapatano kwa utukufu wa jina lako. Ukaleta mambo ya kuendelea mbele. Kuna wale ambao wanalilia biashara zao, naongea Bwana biashara zao kunawili na kuinuka katika jina la Yesu. Kuna wale ambao wanasikia mioyo yao iko chini, naomba ukawainue Bwana, ukawatembelee na ukawapa ushindi katika maisha yao. Lord, we pray that Jehovah at love at this time, Jehovah, hakuna mtu ambaye atashindwa kwa sababu ya ugumu uliopo wa maisha katika jina la Yesu. Naomba ukasimame na watu wako ili wakaweze kuimba wimbo wa ushindi hata wakati huo ambao mambo yanaonekana ni kama yana ugumu. We want to thank you Jehovah because you are caring for us. Tuwakushukuru kwa ajili ya matoleo ya watu wako. Wengine wametoa tithe, wengine wametoa thanksgiving, wengine matoleo ya kawaida. Special thanks to you, O Lord. Tuwakushukuru. Natangaza baraka zako kwa wote ambao wametoa katika jina la Yesu. Naongea kinyume na kazi zote za shetani dhidi ya maisha ya watu wako. Naongea kinyume, ewe Bwana, mambo yote ambayo shetani anaweza kuwapangia, nasema kwamba hayana uwezo na hana uwezo wa kuangusha biashara za watu wetu katika jina la Yesu. Watu wanapotoka manyumbani, Bwana, bila chochote, watarudi wakiwa na mapato katika jina la Yesu. We want to speak your blessings upon our children ambao wanangojea kwenda shule, ewe Mungu, mwezi huu. Naomba kwamba fees itapatikana katika jina la Yesu. Tunaomba kwamba utafungua milango ya baraka na fanaka kwa watu wako katika jina la Yesu. Huku Bwana tukiomba kwamba utazidi kutuzingira na kututenganisha na uovu wa COVID katika jina la Yesu. Tukumbuka hata nchi yetu, Bwana ukazidi kubariki nchi yetu. Na saa hili janga la COVID, kwamba kavu iendelee kuanguka katika jina la Yesu. That your people may resume back to church and other activities that we used to do. We thank you, we honor you. Twajikabidhi kwako Mungu. Enenda nasi, tubariki, kuwa nasi wiki hii. Na ni katika jina la Yesu twaomba na tumeamini. Na sasa nawaweka mikononi mwa Mungu. Amani ya Mungu ipitao fahamu zote za wanadamu, iwahifadhi nia zenu na mioyo yenu katika kumjua na kumpenda Mungu. Na Yesu Kristo mwana wake wa kipekee Bwana wetu, nazo baraka zake Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi na zikae kwenu na ni kutoka sasa hata milele. Amen. Amen. Mungu atubariki. Popote tulipo, tuendelee kujichunga kutokana na mambo haya ya COVID, na tutarajia kwamba hivi karibuni tutaweza kurejea kanisani. God bless you. Let us stay safe. Amen.